tunamuunga mkono waziri wa elimu pamoja na waziri wa usalama, waziri wa elimu Dr. Amina pamoja na Dr. Matiang'i, uamuzi waliochukua ya kwamba kila mwanafunzi ambaye atakuwa amehusika kuteketeza mabweni, kuharibu mali ya shule na kuwafanya wale wenzi wao watiifu waliokwenda kusoma na nia moja kukosa masomo, kufukuzwa majumbani na kulipa pesa ya madhambi yaliyotendwa na watu wengine, twaunga mkono watu hawa wachukuliwe hatua kali, washtakiwe kama wahalifu wengineo wanaoshtakiwa. Hiyo ndio itafanya Kenya iwe na viongozi bora. Leo imekuwa ni mazoea kuchoma mabweni, ndio unaona tunapata viongozi wengine waliokuwa kazi yao kuchoma mabweni wanapokuwa katika bunge au wanapopata mamlaka mengine, yale walioyafanya kule ya ukorofi ndio wanarudi kuyafanya katika umma. Kwa hivyo tunawapongeza Dr. Amina, aendelee na msimamo huo pamoja na Dr. Matiang'i kuhakikisha nidhamu katika shule zimerudi na hatua zichukuliwe, sio wanafunzi wachache wawakoseshe wanafunzi wengine haki yao ya kusoma na kupata shahada zao kwa shauri ya wakorofi wachache. Tuwaomba hatua hii iwe itaendelea, wala wasirudi nyuma. Sisi tuwaunga mkono kwa sababu ni wachache wanaoharibu elimu ya watu wengine.